Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD ni mimi na wakulima wa makenda ya fisi, wakulima wa bangi na pia wakulima wafugaji wa nyoka. Basi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani ukiona pia mzee ameweza kufurahia, ni kwamba tunazungumzia yale maneno. Na mwenzangu Rashid Chuka unapata pale kwenye studio, umesikia kwamba hawa walikuwa wafuasi wa yule jamaa ambaye anaitwa Wajakoya, na walikuwa wanampigia kura sana, wakampigia wakajua kwamba ataweza kuleta bangi ili iwe katika ikue ni legal ama ikue imetolewa zile vikwazo watu wataweza kutumia. Huyu jamaa alikuwa tayari ameshaanza kupanda bangi. Yule jamaa mzee ambaye unamwona pale pia anasema kwamba alikuwa ameanza kufuga nyoka tayari. Alikuwa anafuga nyoka kwa midhamini, kwa akijua kwamba Wajakoya ataweza kukua rais. Na pia huyu mzee ambaye yuko hapa nimezungumza naye anasema yeye alikuwa anatafuta makende ya fisi, sasa hivi ameweza kupata makende ya fisi mingi sana, anashindwa atazipeleka wapi baada ya Wajakoya kuweza kushindwa. Sasa ni jambo ambalo wanauliza serikali, huyu atapeleka wapi bangi, yule atapeleka wapi nyoka, na makende ya fisi itaenda wapi? Jamani, mwenzangu Rashid, sio kama una swali kwa watu wetu. Anauliza hekta ngapi ulikuwa mpanda ya bangi? Kama quarter an acre. Quarter an acre? Yes. Ya bangi? Ya bangi. Na uko na nyoka ngapi? Kama 20. Nyoka 20? Na wewe? Hii hesabiki hizo makende za ya fisi na kadhalika. Ni mingi. Ni mingi? Basi wanaweza kusema ya kwamba Wajakoya, jamani, unaweza kuwatetea kwa rais waweze kuendelea na ile biashara ambayo ulikuwa umeweza kuitolea ama kuweza kutoa kusuggest iweze kufanyika. Basi nikiripotia hapa Nairobi CBD ni mimi na wakulima wa makenda ya fisi, wakulima wa bangi na pia wakulima wafugaji wa nyoka. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Imekuwa sawa, sidio? Hiyo ni habari, tusimuelewa. Imekuwa sawa, sidio? Makende ya fisi mpaka pambana na hii makende ya fisi mpaka itoke. Haya. Sawa sawa.